Mimi naitwa Anet Kisaka Juma, nina machungu kuona Bungoma yetu si kama vile maisha tulikuwa tukiishi mwanzo. Tulikuwa tunaishi na msa anaitwa Patrumayo Sikalame. Wamama walikuwa wameweka vipanda, walikuwa wanachifunia mali hapo. Na kuna shida ambao wamama walikuwa wanateseka, watoto wanachifunia hapa wamama. Sasa hii wamama ukiwaona wanaangaika, hawana mahali pa kujifunia. Unataka wamama waende wapi? Kweli kafana wetu Keni Rusaka tulikuchakua, na kwa haya saa hii wamama na wapapa wanateseka, wanapitia mchucho. Unataka washike mapanga na mashoka wachisimamisha barabarani, waende wakaibe wakasimamisha tajiri wamkatakate ndio wapate pesa wajifunie hapa kama wana Kenya. Tunataka warekesha wamama vipando zao, wakae wakikaa wakitoka machozi, hapo ndio store yao, hapo ndio wanachifunia. Tunaomba Keni Rusaka kavana, ruti chenu rutisha wa mama vipando zao. Hata mimi mmoja wao Anet Sunrise, mlichukua nyumba mkauza mkaenda mnasema mnalipa madeni ya William Ruto. Jameni, mturutishe vitu zetu, tunaomba. Wa mama tunapitia mchucho, wa mama tunapitia mchucho, mturutishe tu tafadhali. Waungane Keni Rusaka na huyo MP makali na pamoja huyo anaitwa nani wata, tuturutishie tutoe umaskini katika mchi wapo wa Bungoma. Mnatuletea wizi Bungoma. Sasa ukienda ukiona mama ananuka wizi, baba ananuka wizi, turutishie vipanda, turutishie manyumba zetu, turutishie mashamba zetu. Kama mimi Aneti nililima chakula yangu miaka tisa, nina uchungu, nimeenda kufakia kwa tio miaka miezi 3 weeks na tio hakunipa chochote, ananipa 200. 200 nafanya supermarket shopping kweli? Hata mume wangu anaitwa mume wangu mwenyewe anaitwa Takiras Wambundo, yani Kenya Police. Watoto wako kwa nyumba, hawana kazi, wamemaliza shule. Tunataka tujifunie wapi? Mtoto watoto yangu amemaliza university, yako kwa nyumba huko mateka, anajifanyia wapi kazi? Tafuta watoto wenye wamemaliza university, muwaweke kwa kazi. Tafuta wamama maskini, muwaweke kwa kazi, tupunguze umaskini Bungoma. Mimi ni Anet yangu ni hiyo, nimeongea ndio hiyo. Kwa majina naitwa Anet Kizaka Juma.